kuna kitu nataka kuambia kuhusu Ng'ang'a, lakini nimeogopa. Naogopa? He? Ati nimeogopa nini? Wewe unjui venye Ng'ang'a wana tusi watu, venye wana ongea watu, venye wana ongea vibaya? He, sitaki maneno mimi. Ulisikia wapi? Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana. Ngine mjinga tu, mtu mbaya ana kichwa mbaya, ana akili. Ala. Lei. Sio nitusi kwa nini? Nataka sitaki Ng'ang'a nitusi na wewe unanitusi. Shenzi wewe. Ushanitusi. Sasa siwaambi. Wacha nikuwe mshenzi. Wacha ninyamazie siri zangu. Mwanaume ni kujituma. Mwanaume ni kufanya nini? Najua mwanaume ni kujituma, lakini mimi si mwanaume. Mimi ni Petra. Wacha mimi mwenyewe niongee na Ng'ang'a. Manda. What? Ya juzi tu ulikuwa Serena. Sasa hivi nasikia wewe ni humanizer. Ng'ang'a, what's happening? Tell me. Sijui Ng'ang'a ni humanizer. Uliniona na sister yako siku moja. Eh, Ng'ang'a ndio unaangalia vile unajisikia. Mimi sijasema nilikuwa na sister yangu. Mimi nimesikia tu wewe ni humanizer. Ndio nakuuliza what. Na. Aya, ni sawa. Nilikuwa na sister yangu Ng'ang'a. Inawezekani hiyo? No, no, no. Haya. Kwa nini unapingana? Jinga wewe. Wewe. Mimi na yuzi nitusi. Meza wembe ama kijiko.